الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، دوزانغ وإسلام وافريكا ومشاريكي هتبيت يلينك وأنواني الأسرة سكن ومودة فمليا أتوليفو نأوبندو كتوك وزارة يا وقف يا مصري سفزوت جيمني زمن يزمونغو ملمنزي ووالي مونغووتي أنا يسيما كتك قرآن تكوفو هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها يندي أليك أمبين كتك نفس موجة نكتك هي هي أكم فاني من زواك إلي أكايناي كو أتليفو نينا شهدية نينا شهدية كوامبا هكونا مونغو أنا يستهيكي كو أبريا كو هكي إسربكو من زمونغو بكياكي هانم شريكا نينا شهدية كوامبا بوناويتو نمتمويتو محمد نمجا نمتمواكي أيوم نزمونغو مسالي مبي سلامو نا أمباريكي يي فاميليا ياكي نا مسهاب زاكي نكيلا أتكاي وفواتك وويما مباكا سيكو يا مليبو. أما بعد، فاميليا نديو مسنجي وجميع. أما بعد ندو غزانغو وإسلامو فاميليا نديو مسنجي وجميع نا نديو مسنجي وأجنزي واكي كوشي كمانا كواكي نا أتريفو واكي هو زنجتيا كوشي كمانا نا أتريفو كوا جميع. Kwa hivyo Uislamu umetoa uangalizi mkubwa wa kujenga familia hadi kiwango kinacholita utulivu ubundu na huruma kwa wanafamilia wote ambapo Mola wetu mtukufu anasema subhanahu wa ta'ala wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun na katika ishara zake ni kuwa amekumbini wake zenu kutokana nafsi zenu ili mbati utulivu kwao naye amejalia mabinzi na huruma baina yenu hakika katika haya bila ya shaka zibu ishara kwa watu wanaofikiri umeni kuzingatia katika aya hii tukufu anaona kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala amebainisha kwamba kujinga familia ni miongoni mwa alama za utukufu basi akafanya ndoa ni utulivu Hilo ni kwa sababu kwamba mume hubati utulivu kwa mkewe, vya mkewe hubata utulivu kwa mwanawe, hubata utulivu kwa mwanawe, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ubindu na huruma miongoni mwa misingi ya ujenzi wa familia. Kwani ubindu ni sifa inayoelekea kushirikiana na kutendiana vizuri. Kila mwanandoa ana uwezo wa kukubali mambo mabaya machache yanayotokea na mwingine. Au mambo ambayo ni kinyume cha tabia zao ambapo mtume wetu sallallahu alayhi wasallam rehman amani zawju yake anasema la yafraku mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar mu'mini wa kiumi hambughudhi mu'mini wa kike ikiwa amechukia baadhi ya tabia yake basi huridhia tabia nyingine kwa sababu hii familia itakuwa imeendwa juu ya maana tukufu za tabia njema ushirikiano nzuri na huruma na kupitia familia hii yenye utulivu ni kushikamana maadili mema hukua maadili mema hukua na mambo mema na uzao mwema huanzishwa basi furaha huundia ndani ya nyumba ili tunafikia kwa utulivu na ubindu ndani ya familia tunabaswa kujibamba na baadhi ya mambo Mungu mwa mambo hayo ni kutendiana vizuri na kushirikiana kwa wema ambapo Mwenyezi Mungu mtukufu anasema Subhanahu wa Ta'ala wa'ashiruhunna bil ma'ruf na ishini nao kwa wema na anasema mtume wetu Muhammad rehma na amani ziwe juu yake sallallahu alayhi wasallam istawsu bin nisa'i khaira wa usini wanawake mambo mema na anasema tena mtume rehma na amani ziwe juu yake خير نسائكم من إذا نظر إليها زوجها سرته وإذا أمرها أطاعته وإذا غاب عنها حفظته في نفسه في نفسها وماله ممكن بورا نيولي أمباي مميوي أكم تزميه فراهي نا أكم ومريشا هم تي نا أنا بوكو أمبالي ناي هم لندا كتك نفسنا مالياكي ميونقول ممان بوهايو بياني كو أمبا Mume anatoa bisa kwa familia yake kwa ajili ya kutushuliza mahitaji yao ya chakula na mavazi na kunywaji na mavazi
ambapo Mwenyezi Mungu mtukufu anasema subhanahu wa ta'ala wa ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, na kwa watoto wanabaswa kubatiwa chakula chao na mavazi yao kwa wema. Mola mlezi mtukufu anasema tena linfiqa dhu sa'atin min sa'atihi, mwenye nafasi atowe kiasi cha nafasi yake. Biya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anasema afdalu sadaqa ma kana an dhahri ghina wal yadu al-ulya khairun min al-yad as-sufla wabda biman ta'ul, sadaka iliyo bora zaidi ni ili iliyotolewa na mtu mtajiri sana na mkono wa juu ni bora zaidi kuliko mkono wa chini, na anza kutoa kwa unaomlia. Biya mtume anasema rehema na amani ziwe juu yake, kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ul, ina tusha dhambi kwanto kumwacha anayemlia. Miongoni mwa mambo hayo ni kwamba kulinda siri kati ya wanandoa wawili, kwani kila mmoja ni stara na utulivu kwa mwingine. Kwa hivyo kutoa siri ni jambo lisiloridhiwa na Mwenyezi Mungu wala dini yoyote wala tabia njema, ambapo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema inna min asharri an-nasi 'inda Allahi manzilatan yawm al-qiyamah ar-rajul yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Miongoni mwa watu wenye nafasi mbaya zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya malipo kwamba ni mume anayemwambia mkewe mambo maalumu yenye siri, na mkewe anamwambia mambo maalumu yenye siri kisha anaisambaza siri yake. Pia miongoni mwa mambo hayo ni kushirikiana katika kuwalia watoto na kuwakuza wao makuzo mwema. Basi jukumu la wanandoa wawili haliishi kwenye kuwalea watoto kwa kuwapa chakula au vinywaji tu, bali uliaji huu unakuwa na utukufu kwa kujenga misingi na maadili mema katika nafsi zao, jambo litakalo wawezesha wao kutekeleza jukumu lao la kuinua na kuendeleza jamii. Na kwa hali hii na kwa hali hiyo wanakuwa ni kitulizo cha macho, wanakuwa ni kitulizo cha macho kwa babu zao na mama zao duniani na akhira, ambapo Mola wetu mtukufu anasema subhanahu wa ta'ala walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama, na wali wana usima ewe Mola wetu tubatii kutoka kwa wake zetu na vizazi vyetu kitulizo cha macho, na utujaili tuwe viongozi kwa wacha Mungu. Na Mtume sallallahu alayhi wa sallama anasema idha mata ibnu Adam inqata anhu amaluhu illa min thalas, sadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin salihin yad'u lah. Mwanadamu anapofariki dunia, binti mwanadamu anapofariki dunia, matendo yake yote hukatika isipokuwa mambo matatu hubakia: sadaka endelevu au elimu unayomnufaisha au mtoto mwema anayemwomba dua kwa ajili yake. Na kama kwamba familia huwazingatia kwa watoto, pia familia huwazingatia wazazi, ambapo Mola wetu mtukufu anasema wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana, amehukumu Mola wako kutoabudu usibukuwa yeye na wazazi wawili, wafanywe wema. Basi usalama, utulivu na furaha hufikiwa kwa wanafamilia wote. Pia miongoni mwa mambo hayo ni kushirikiana, kushauriana kati ya wanafamilia katika mambo ya maisha, na hilo linamjalia kila mmoja katika familia anahisi kwa kiwango chake na nafsi yake na umuhimu wake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimshauria mkewe Ummu Salama radhiallahu anha razza Mwenyezi Mungu iujo yake katika upatanishi wa Hudaibia, na Mtume akakubali ushauri wa mkewe na kuuridhia. Na khairi ilikuwa katika ushauri wa mkewe radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Ninasema kauli yangu hii na ninamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu msamaha kwa ajili yangu na yenu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in thumma amma ba'd.
ndugu zangu wa islamu tunazungumza katika hutuba yetu yabili juu ya tunazungumza katika hutuba yetu yabili juu ya jukumu la watu wa wanandua wawili katika kuilinda familia sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa wali Mungu wote anaye Mola mlezi wa wali Mungu wote na ninashuhudia kwamba hakuna Mungu anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu biki yake hana mshirika na ninashuhudia kwamba bwana wetu na mtume wetu Muhammad ni mja na mtume wake ewe Mwenyezi Mungu msali ewe Mwenyezi Mungu mbi salamu na umbariki na msalie na mbi salamu na umbariki yeye familia yake masahaba zake na kila atakaye wafuata kwa mimi mpaka siku ya malipo ndugu zangu wa islamu hakuna shaka kwamba watu wa familia ya mume na mke wana jukumu kubwa katika kuilinda familia na kuhakikisha na kufanikisha utulivu wake na hilo kubatia kuimarisha misingi ya upendo heshima utulivu na mapenzi kati yao na kuzuia tofauti kwa kubiana nasaha na miongozo ambapo Mwenyezi Mungu mtukufu anasema wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina wa ambi wa jawangu wasemi maneno mazuri maana shetani huchochea ugomvi kati yao hakika shetani ni adui aliwazi kwa wanadamu na Mola wetu mtukufu anasema tena وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا نا انكتشيليا كتكوابا مفاركانو كاتي يمكن مومي بس بلكيني مواموزي كتوكا جامز مومي نا مواموزي كتوكا جامز أمكي وكتاكا مبتانو ميزمونغو أتا ووزيشا Hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi. Hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye habari. Basi mnadhanna nini? Basi mnadhanni nini kwa baba zetu na watoto wetu wa kike na jamaa zetu? Sisi sote tunahitaji sana kutekeleza utulivu na upendo nyumbani zetu mpaka upendo na utulivu unaenea ndani jamii yote. Ewe Mola wetu mlezi tunakuomba tubatie kutoka kwa wake zetu na vizazi vyetu kitulizo cha macho na utujalie tuwe viongozi na utujalie tuwe viongozi kwa wacha Mungu ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba ulinde nchi yetu na nchi yote za Kiislamu wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh